Mbunge wa Kigoma mjini Mheshimiwa Zitto Kabwe ameandika maneno makali yaliyojaa hisia na masikitiko makubwa kwenye ukurasa wake wa Facebook leo hii. Maandiko hayo aliyaandika saa chache baada ya taarifa kuwa amekamatwa na polisi kusambaa mitandaoni na hata kuripotiwa kwenye vyombo vingine vya habari mbalimbali nchini. Mheshimiwa Zitto Kabwe ameandika hivi: tumekabidhi nchi kwa washamba na malimbukeni wa madaraka. Mihimili karibia yote ya dola leo inaongozwa na malimbukeni. Wajanja wanalamba miguu ya washamba ili kuishi tu. Werevu wananyamazishwa, wanaitwa si wazalendo, wanapangiwa mauaji. Nchi imewashinda, anguko kubwa la uchumi laja sababu ya maamuzi ya kishamba na kukosa maarifa. Hata hivyo, watabaki werevu kadhaa na watarejesha nchi yetu kwenye mstari. Ninakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.